kuwa mitaala yetu inawaandaa wahitimu kupata taaluma na stadi za kuweza kujiajiri na kupambana na changamoto za kimaarifa. Ndugu mabibi na mabwana, nimemsikia hapa naibu katibu mkuu wa elimu akisisitiza msimamo wao wa Wizara ya Elimu kupitia TCU wa vyuo vyote ambavyo vimetakiwa kufanya marekebisho makubwa. Nia mabadiliko haya ni kuhakikisha kwamba tunaendana na matakwa ya sasa ya taaluma ili yaweze kutuingiza kwenye ushindani. Kwa hiyo pokeeni kauli hiyo, kila mmoja sasa ajikite katika kufanya marekebisho badala ya kulumbana kwenye vyombo vya habari, badala ya kulumbana kwenye makongamano. Marekebisho haya yanawezekana. Malengo yetu tufikie hatua ambayo ni mzuri. Lakini pia kupitia maonyesho haya, hili ni jukwaa pekee ambalo litaibua mjadala sahihi kuhusu uhalali wa kozi zinazotolewa na vyuo vya elimu ya juu. Hivyo mnayo nafasi ya kuonesha kwa vitendo uwezo wenu katika utafiti, ubunifu na matumizi ya sayansi na teknolojia zinazotumika katika maendeleo ya viwanda. Kama ambavyo nimeona leo watu wengi ubunifu mkubwa pia wa kutengeneza hata taa za kuongoza barabarani. Ni jambo la kutia faraja. Sasa kumbe tunaweza kujitengenezea taa wenyewe. Na kwa namna nilivyohoji, nilivyoona taa zile zina ubora mkubwa na unaweza kutuongoza kwenye barabara zetu. Nitoe wito kwa tawala za mikoa na serikali za mitaa zenye majiji na miji mikubwa zenye barabara kubwa na zenye msongamano, ambazo pia zinahitaji kuwa na taa za kuongozea watu na magari barabarani. Wawasiliane sasa na taasisi iliyoko hapa kwa maonyesho kuona kama wanaweza kutoa huduma hiyo kwenye manispaa zao, kwenye majiji yao, kwenye makao makuu za wilaya zao, ili kuweza kununua taa hizo.